wadogo zangu nitakavyoenda kanisani niende nao. Nimeenda nao wadogo zangu siku hii moja. Nilivyoenda nao siku moja tu wakavutiwa. Walifurahi sana. Walifurahi, walivyoimba nyimbo za watoto, walifurahi sana. Sasa walivyokuwa wamefurahi, Sabato iliyofuata, dada tunyoshee nguo twende kanisani. Kesho si unaenda kanisani? Basi na sisi twende. Nikaambia kwamba baba atakubali. Baba anakubali kwa sababu wewe upo na sisi. Haizi akakataa. Tutaenda wote. Basi nikamwambia baba tutakuwa tunaenda na wadogo zangu kanisani. Hakukataa. Na hapo ndo wadogo zangu wakawa wamekuwa nini? Wa Sabato. Hadi leo hii ninavyoongea na wenyewe wapo kanisani. Lakini sikuishia hapo, niliendelea kumwomba Mungu wazazi wangu na wenyewe wa Sabato. Nilimwomba Mungu nikasema, Mungu kama wewe ni mwaminifu, ulitenda kwa wengine, basi na kwangu mimi utanitendea. Kwa sababu kipindi cha makambi baba hawezi akakuruhusu hivi. Yaani ni mgumu. Kama mnajua Wakurya wanakuwaga ni wagumu sana. Yaani ni wagumu hatari. Sasa mimi baba yangu alikuwa ni mgumu afu mkali. Ila kwa sababu tu alikuwa ananisikiliza. Basi alikuwa ananisikiliza kweli. Kipindi cha makambi anasema, mtoto wa kike unaenda kwenye makambi, unaenda kutafuta wanaume huko, hauende kukambika. Sasa nikaa nasema sasa hapa ili niwe naenda kwenye makambi, hapa lazima wazazi wangu wa Sabato. Hivi siwezi nikaruhusiwa kuondoka. Kwa nikaa namuomba Mungu, lakini pia nikaa namshirikisha mwinjilisti. Tukawa tunaomba. Wakati nikiwa narudi likizo ya form 2 mwezi wa 6, baba yangu alibatizwa. Alivyobatizwa baba, akabatizwa pia na mama. Walibatizwa wote. Kwa hiyo wakati mwingine namshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo Mungu alitenda katika familia yangu. Na mpaka leo hii ni wa Sabato na wanasali na wanajivunia. Wanajivunia sana kuwa katika kanisa la Adventista wa Sabato. Basi Mungu anavyokuwa anasema kwamba tuwe manabii katika mataifa, kweli tuwe manabii. Tuifanye kazi yake ambayo Mungu amesema. Tuifanye hata kama ni kile kidogo ambacho unakijua, Mungu atakuja kudai. Anapokuwa amesema kwamba kifanye kwa uaminifu. Usifanye kwa kulegea, fanya kwa uaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu. Lakini pia tufanye kazi ya utume. Isingekuwa hivyo huenda hata na mimi nisingekuwa Msabato. Upate uchungu kwamba ningezaliwa katika familia ambayo sio ya Mwadventista Msabato. Ningekuwepo leo hapa kanisani nikiwa naabudu? Hapana. Lakini ni kwa njia gani? Ni kwa njia ya utume. Hata kama unaona kwamba kutembea ni kazi, basi toa hata 500 yako, itasaidia mtu mwingine kuokolewa. Basi kama unaona kwamba labda kwenda kumtembelea mtu ni kazi, toa hata kitabu chako ambacho unacho. Mwenzako akisoma atalijua neno. Yaani hata kama utampa kitabu ukaona kabisa hapa napeleka kitabu kwa mlevi, hawezi akakifanyia kazi. Lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Ipo siku atakipita, lakini ipo siku atakuja akisome. Na atakisoma maandiko hayo akikisoma tu, siku akikisoma Roho Mtakatifu atamuongoza tu. Kwa hiyo ninachopenda kuwasihi, tuwe waaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu anatenda. Usije ukakata tamaa. Tupo katika nyakati za mwisho, lakini tukiwa waaminifu. Sasa hivi inafikia wakati wanasema sasa hivi wa Sabato sasa hivi ni wa mchongo. Hapana. Wapo watakatifu wa Mungu. Watakatifu wa Mungu wapo na wataendelea kuwepo hadi Yesu atakavyorudi. Wakati mwingine imefikia wakati wanasema kwamba sasa kama wanajikuta wao ni waaminifu, kwa nini wanasuka? Sasa kama wanajikuta wao ni waaminifu, kwa nini wanaenda kwenye mpira? Hapana, waaminifu wa Mungu bado wapo. Waaminifu wa Mungu wapo. Wapo watu ambao wanashinda na kuomba kwa ajili ya kutaka wengine waokolewe.
Wapo watu ambao wanafunga na kuomba. Wapo watu ambao hawalali usiku wakiwa wanatuombea sisi. Yaani wakiwa wanatuombea sisi ambao hatupo, yaani hatukuwa ndani ya kanisa, tuingie ndani ya kanisa. Kwa hiyo sisi sote ambao tumewekwa kuwa manabii katika mataifa, basi na tufanye kazi ya Mungu kwa uaminifu. Tufanye kazi ya Mungu kwa uaminifu. Yesu anarudi. Tukisikiliza vita ambazo zinaendelea huko, ni vita za kutisha sana. Tukisikiliza habari ambazo zimetokea siku mbili hizi, ni habari ambazo ni za kutisha sana. Lakini tukimtegemea Mungu atatuvusha. Tukimtegemea Mungu atatuvusha. Wewe ambaye unasoma, ukimtegemea Mungu, wakati mwingine unaona kabisa hapa siwezi nikatoboa. Lakini ukimwomba Mungu kwa uaminifu, Mungu wetu sio mjeuri kiasi hicho kwamba useme Mungu ni mjeuri. Hapana. Mungu wetu anatenda. Au ni kwa sababu, yaani unajua wakati mwingine Mungu anaweza akakutendea ukawa haujaona. Kwa sababu gani? Haujaona kwa sababu gani? Hauna yale macho ya kuona. Sasa ambacho unatakiwa kukifanya, muombe Mungu, Mungu nisaidie. Huenda kuna mambo ambayo umenitendea ni makubwa sana, lakini sijaona. Nifungue macho, nipe macho ya kiroho niweze kuona. Na Mungu akikufungua utaona makubwa ambayo amekutendea na hata utashangaa. Hadi itafikia wakati utarudisha sifa na utukufu kwa namna ambayo amekutendea na ulikuwa hauoni. Kwa wapendwa, tumtumikie Mungu katika kweli. Tuwe manabii katika kweli. Tusikate tamaa. Tufanye kazi yake Mungu kwa uaminifu. Yaani mimi huwa naumia kuona kwamba labda tunaambiwa kwamba tukafanye utume, labda kwenye mchango haupo, kwenye kutoa kitabu haupo, kwenye kutembelea haupo. Sasa sisi wengine tungeokolewaje? Tuwe na maumivu, tuwe na uchungu, basi angalau basi na wengine wapate kujua hii imani tulionayo. Lakini pia mwingine unakuta naogopa. Mimi navaa suruali muda wote. Sasa naendaje kufanya utume? Naenda kumfanyia utume na mwambia usivae suruali. Mungu hajaagiza uvae suruali, wewe ni binti. Wewe ni mtoto wa kike, uruhusiwi kuvaa suruali. Mungu ameagiza tusivae. Sasa ananionaga, nitaenda kufanyaje utume? Nitaenda kufanyaje utume hali ya kuwa nimesuka? Nitaenda kufanyaje utume si ataanza kunishambulia nikate nywele? Nitaenda kufanyaje utume hali ya kuwa mimi mwenyewe navaa nguo ambazo yani hata kwenda kulitaja jina la Mungu ni dhambi. Yani ni dhambi kabisa. Naendaje kufanya utume? Hauwezi ukaenda kufanya utume. Basi ukiona kwamba upo yani wewe mwenyewe ukikaa ukitafakari ukiona kwamba mimi hapa sitaweza, basi mpe mwenzako kitabu ambaye anaweza afikishe.